But the last time ile sababu tulifika pili ya finance. Nini sai to discuss mao. Sai tuna discuss kuhusu circulation. Oh ba, circulation ni nje tuanzie hapo. Tuanzie hapo kwa circulation kwa heart. So iko hivi. Nini blood inaingia kwa heart ikitumia the carburetor ina pump inaingia hapo kwa hii. Zi. After imekuwa oxygenated inaingilia kwa heart. Ba, sio si hapo kina circulation penye inawekewa mafuta, si ni hapo? Inapitia kwa before right side pitia, left. Ina separate na septum. So inaingia kwa the right side. Right side, inawa right. Right, your piston ya kwanza, hiyo inaweza nini? Basi hapo nimeelewa. So si blood imekuwa oxygenated, inakuja inapitia through the vessel ya kwanza. Basi hapo nilikuwa natafuta hiyo point. Nilikuwa nimeisahau, nilikuwa naitafuta hapo. Then ventricle nini walls zake zinakuwa thick juu ina pump blood. Sana inaona pump kabisa. To all parts of the body. Si ndio ama ile kweli? Hiyo ni hivyo tu venye umesema.